nilisikia kitu kama mwendo wa saa mbili na dakika kama 25 asubuhi kutotokea kisa hapa cha ukosefu wa usalama katika hii barabara yetu, ambapo gari lilishambuliwa likapoteza mwelekeo kwa barabara, driver akapotea, gari katoka kwa barabara na ikawa hiyo gari pia ilipata moto, na tukapoteza officers wetu wanne ambao walikuwa kwa hiyo gari ya GSU. Na pia na vile hiyo kisa kilitendeka, maofisa wetu walikuja, wale walikuwa Mirihoi walifika kwanza kutoka kwa BPU Mirihoi, na wengine wakakuja kutoka sehemu tofauti. Tumeingia kwa hiki kichaka kufuata kuona kama tunaweza pata waliohusika, ambao tulazima tufanye uchunguzi wa kina tuweze kudhibitisha hilo shambulizi lilitokea kwa sababu gani. La muhimu ni kwamba officers wetu wako wamerespond kwa hii scene, wamerespond kwa hizi kwa hii kisa, wako msituni tunafuata. Tumeingia pia katika maeneo ambayo tunaona wengine wanaweza kuwa, tukiomba wananchi wetu watupatie habari nani ameonekana wapi mshukiwa, sababu inaweza kuwa pia vile huwa nataja wakati mwingi tunaweza kuwa tunawatafuta ndani ya msitu ili hali walitoroka wakarudi ndani ya watu wetu. Kwa hivyo kule mashinani wananchi wetu wakipata watu wote ambao wanaona kama wanashukiwa, wanaweza kuwa pengine wamehusika ama waelewi ni watu wa gani ama conduct yao inawatia wasiwasi na shaka, watufahamishe sisi ndio tuweze kushughulikia. Na muhimu ni kuhakikishia watu wa kaunti yetu ya Lamu kwamba bado serikali iko. How many officers were affected? Tumepoteza maofisa wanne ambao walikuwa kwa hilo gari ambalo lilihusika kwa hicho kisa. Pengine ukituelezea gari lilikuwa linaenda wapi? Linatoka wapi nani? Gari lilikuwa linatoka Kasaka Cairo likielekea Mokoe kwa GSU Cup. Alafu ndio walifika hapa, kukawa na hilo shambulizi la makombora, walipigwa ni kama ilikuwa ile tunaitanga ambush. Gari yenyewe ikapigwa na risasi, ikapoteza mwelekeo kwa barabara, ikaenda kando na ikalipuka moto, ikaweza kuchomeka.